Haya maneno yametoka kwa kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wakujue wewe. Sikiliza sasa, hapa ndipo kwenye msingi wa mada. Mzungumzaji hapa ni Yesu, na anasema ukitaka uzima wa milele, ukitaka uzima wa milele, kwanza umjue Mungu wa kweli, umjue Mungu wa kweli, halafu na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona? 1 2. Sasa ukija tena ugeuze useme Yesu ndiye Mungu wa kweli huyo. Sasa utatuambia naye huyo Bwana Yesu atakuwa nani? Kwa sababu kwanza andiko hilo limetuwekea nafsi mbili: ujue Mungu wa kweli na umjue Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu wa kweli. Simple as that. Yaani hivyo inaeleweka kwa masikioni mwa msikilizaji. Sasa shida ya Wakristo wa leo, wamemueleza Mungu kwa akili ya wana biolojia ama viongozi wa dini. Wamekataa kumueleza Mungu kama anavyojieleza yeye mwenyewe ndani ya Biblia. Kwa hivyo tutaondoa dhana ya wanabiolojia, ya wachungaji na wanasayansi, tumuulize Mungu anajielezaje ndani ya maandiko. Kitu cha kwanza, kuna makosa kwa Wakristo, makosa kwa Wakristo katika mada hii, na ndio tukaiweka kwa makusudi. Maana kuna wale wanaosema Mungu wa Biblia ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Huyo Mungu kwa Biblia hayuko, na akipatikana leo labda kunyeshe mvua ya makunguru. Hiyo kwanza andiko, kama unaamini hivyo uende ukatafute kitabu kingine, sio Biblia. Biblia Mungu kama huyo hapatikani abadan. Lakini neno Mungu katika Biblia limetumika kwa njia mbili. Neno Mungu limetumika kumuita Mungu aliye peke yake, Mola, ambaye Biblia sema hajawahi kuonekana na macho ya wanadamu wenye dhambi, hajawahi onekana. Lakini siku tutakapobadilishwa mili hii ya uharibifu tulio nayo, wakati Yesu atakaporudi, huyo Mungu ambaye hatujawahi kumuona, nisaidie Mathayo 5:8. Yesu anasema siku hiyo tutakapobadilishwa mili hii ya uharibifu tutamuona kama alivyo, tutamuona Mungu. Soma usikie. Inasema katika 5:8 kitabu ni cha Mathayo. Twende. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Tunaona mzungumzaji hapo ni Yesu, anawaambia wanafunzi wake anapowafundisha, mwenye moyo safi atamuona Mungu. Hajaonekana bado, tutamuona. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Biblia inasema hivyo. Katika andiko gani, msomaji? Mwalimu, hebu nisaidie Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 6:16. Timotheo wa kwanza 6:16. Kwa hivyo ninasema neno Mungu kwa Biblia kwanza linatumika kumuita huyu inayoongelea, lakini baadaye nitakuonyesha neno Mungu linatumika kwa mwingine aliye na asili na sifa na tabia za kiungu, na si mwingine, ni Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu mwana wa Mungu, jina Mungu linatumika kuita yeye, lakini tunaposema Mungu wa pekee, wa kweli, Mola aliye peke yake, sio Yesu, sio yeye, ni baba yake, ni baba yake. Sasa nangoja leo watu wakuja waseme huyo Mungu wa pekee wa kweli, Mola aliye peke yake, ambaye hajawahi onekana, ni Yesu.
Sasa hapo ndio kutakuwa patashika suruali kushanika. Soma hiyo. Inasemaje? Yeye peke yake hapatikani na mauti. Kwanza Yesu alikufa siku 3, lakini huyu tunayemwongelea leo hajawahi kufa, hapatikani na mauti. Twende. Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Mariza. Wala hakuna mwanadamu aliyemwona. Sikia, ukisema ni Yesu utaniambia kama wanadamu hawajawahi muona. Huyu tunayemzungumzia hapo hakuna mwanadamu aliyemwona. Sasa kuja useme ni Yesu alafu tuambie amewahi, kama Yesu hajawahi onekana, utakuwa na kibarua. Hakuna mwanadamu amewahi muona. Twende. Wala awezaye kumwona. Ama awezaye kumuona. Heshima na uweza ndio una yeye hata milele. Amina. Simama. Huyo ndiye Mungu wa Biblia. Huyo ndiye Mungu wa Biblia ambaye hakuna mwanadamu katika dhambi, waliofanya dhambi, ambaye wamewahi muona, na tutamuona siku za mwisho ndio ataonekana. Kwa hivyo neno Mungu linatumika kumuita yeye. Mahali unaona Mungu wa pekee wa kweli ni yeye, Mola aliye peke yake ni yeye, Mungu mwenyezi ni yeye. Unaona katika 22 Luka, 22 Luka mstari wa 69, ndio naona Mungu mwenyezi, Yesu anaketi mkono wa kuume wake. Mungu mwenyezi, shikilia, maana kuna ujaja katika mijadala. Ukija hapa na hauko soba utachanganyikiwa katika maelezo ya wanaoeleza maandiko. Usieleze. Naomba andiko hili lisomwe na lisielezwe. Uniambie hata mtoto wa chekechea kama atakosa kuelewa. Soma tusikie. Inasema ndio, lakini tangu sasa ndio mwana wa Adamu ndio atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Wakasema wote. Mama, hapo ndio nilikuwa nataka. Tunapoongelea hapo, Yesu ameshafufuka katika wafu, ana mwili wa utukufu, ana mwili wa uungu, lakini anapoenda mbinguni anaketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo kuna Mungu Mwenyezi na kuna Yesu aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Sasa kuja useme Yesu ndiye Mungu Mwenyezi, alafu tuambie huyu amekaa mkono wa kuume wake atakuwa nani? Unasikia? Shika hoja. Kwa hivyo neno Mungu linatumika kumuita huyo, na huyo Mungu sio nafsi tatu kama vile watu wanavyosema ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Huyo ni Mungu wa wapagani, ameingizwa kwa makanisa ya leo, anaabudiwa. Ni Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Baba, ati anatengeneza Mungu moja. Huo ni ukafiri. Huo ni ukafiri. Ukiona mtu ambaye anaabudu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho na anasema ni Mungu moja, usiogope kumuita kafiri. Hana Mungu huyo. Huyo Mungu Mwenyezi sasa ana nafsi tatu ama ana nafsi moja? Biblia iseme bwana. 8:6 Wakorintho wa kwanza. Inasema anzia 5. 8:5 kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 8 anzia mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Ndio. Kwa maana japokuwa wako waitwao miungu, kuna waitwao miungu ama mbinguni ama duniani kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi, rudia tena, lakini kwetu sisi, rudia tena, lakini kwetu sisi, rudia tena, lakini kwetu sisi, Mungu ni umoja tu, rudia tena, Mungu ni umoja tu, rudia tena, Mungu ni umoja tu. Maliza. Aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba. Wewe soma vizuri. Baba, Mwana na Roho. Mungu ni umoja tu, aliye Baba, endelea, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Kumbe Mungu ni mmoja huyo ambaye ni Baba, vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, na sisi tunaishi kwake. Yuko na Bwana umoja. Rudia tena. Yuko na Bwana umoja.
umoja. Rudia tena. Yuko na Bwana umoja. Nani? Yesu Kristo. Ati nani? Yesu Kristo. Huyu Mungu mmoja ni Baba na ako na mwanawe Yesu Kristo. Ameumba vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana, ameumba kupitia mwanawe Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa, hiyo kwanza ieleweke. Jina Mungu katika Biblia linatumika kumuita huyo, na jina Biblia na jina Mungu katika Biblia linatumika kumuita aliye na sifa na asili za huyo naye ni Yesu. Yesu anaitwa Mungu. Yesu anaitwa Mungu, lakini anapoitwa Mungu, maandiko yanasema ana Mungu wake, sio mimi ninasema. Kwa hivyo usije ukafikiri utanitolea andiko Yesu mahali anaitwa Mungu ugani nitaona kitu mpya. Hakuna hiyo, hata nitakutolea yote yenye inaitwa Mungu ama anaitwa Bwana ni Mungu wa kweli, hiyo nitakutolea yote kwa Biblia iko hapa. Si ati ya kwamba ati kuna andiko utatoa Yesu anaitwa Mungu ama anaitwa Bwana ati yeye sijui, labda uandike Biblia nyingine, sio hii. Hizo aya zote ninazo, hizo zote ninazo. Sasa msomaji, naomba unisaidie Waibrania 1 anzia mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Sasa sikilizeni, msije mkageuza mkamwacha baba wa Yesu, mkamwacha baba ya Yesu, alafu mkamchukua tu Yesu mkamwacha baba yake. Hiyo ni kosa na mtakuwa wapiga Kristo, maana lazima umkiri baba na lazima umkiri mwana. Sasa ukisema Yesu ndiye baba, mwana atakuwa nani? Wewe ukiwa na mtoto, wewe ndiye baba na wewe ndiye ukuwe mwana. Sasa hiyo ni vitu gani? Soma hiyo. Inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, na kwa njia nyingi. Maliza. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Kuna Mungu alisema zamani na mababa zetu kupitia manabii. Leo anaongea nasi kupitia mwana. Huyu mwana atakuwa nani kama si Yesu? Huyu ni Yesu. Mungu anaongea nasi kupitia Yesu. Sasa tupe habari, aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Mungu amemweka Yesu kuwa mrithi wa yote. Hivyo vitu vyote vya Mungu Yesu anaweza sema ni za kwake, kwa sababu amerithi zote kutoka kwake, kwa Mungu. Sasa nataka umuondoe Mungu aliyemrithisha Yesu vitu, atamweke Yesu hapo, itakuwa shida. Endelea. Inaendelea kusema, ndio, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mungu aliufanya ulimwengu kupitia kwa Yesu. Mungu aliumba kupitia kwa Yesu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake, na Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi. Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Maliza. Amefanyika bora. Rudia tena. Amefanyika bora. Sasa hapo tunaongelea Yesu. Amefanyika bora kupita malaika. Kwa nini? Kwa kadiri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hivyo Yesu amefanyika mbora kupita malaika kwa sababu ana jina amerithi. Sikieni hapa walimu, Yesu ana jina amerithi. Amerithi kwa nani na hilo jina ni gani? Kwa sababu Yesu amerithi jina, na jina hilo Yesu anafaa kuitwa kwa sababu amerithi. Hilo jina ni gani? Halimuondoi, anakosa kuwa mwana, anakuwa Mungu mwana. Hiyo ni upagani. Yesu anabaki kuwa mwana na ana jina amerithi kutoka kwa baba yake. Jina hilo ni gani? Msomaji. Mwalimu, nisomee mstari wa 8 na mstari wa 9 hapo. Lakini kwa habari za mwana asema. Sasa Mungu mwenyewe sasa
anatueleza habari za Yesu. Kidogo Paulo, Mungu mwenyewe anatupa habari za Yesu kwa habari za mwana. Anasemaje? Kiti chako cha enzi Mungu. Kumbe Mungu amemuita mwanawe jina gani? Mungu. Na katika Waibrania pale juu imesema amerithi jina. Kwa hivyo Yesu ana jina la kuitwa Mungu, amerithi kutoka kwa baba yake, ana haki ya kuitwa jina hilo. Kwa hivyo Yesu kumuita jina Mungu si ati ya kwamba amekuwa yeye ndiye baba yake, anabaki kuwa mwana wa baba yake na anaitwa jina la baba yake. Ndio naona katika hapo somaji, mwalimu anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Maliza. Na fimbo ya ufalme wako twende ni fimbo ya adili. Maliza. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, rudia tena. Kwa hiyo Mungu, rudia tena. Kwa hiyo Mungu, rudia tena. Kwa hiyo Mungu, huyo sasa ni Yesu anaitwa hapo. Kwa hiyo Mungu wako. Ati nini? Kwa hiyo Mungu, Mungu wako. Sasa mimi nauliza swali katika hoja ijibiwe, na ninyi mnaonisikiliza hapa, naomba hii swali ijibiwe. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Sasa nauliza swali katika hoja, huyu Mungu amemtia Mungu mafuta ni nani? Na huyo Mungu ametiwa mafuta ni nani? Lijibiwe ama lisijibiwe? Lijibiwe ama lisijibiwe? Lijibiwe. Kwani Wakristo mmechanganyikiwa? Watu wangapi wananielewa? Mkono namna hii. Tumekuelewa kabisa. Mungu wako amekutia mafuta. Sasa nangoja wapite hapo. Sasa tunaingia jina Bwana, kwa sababu msomaji, mwalimu, unajua nishasema ndio katika maandiko. Kwa mfano, hebu nipe 20:28 Yohana 20:28 kitabu ni cha Yohana. Filipo amemuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Hiyo ni sawa, hata mimi nitamuita hivyo. Inasema hata mimi kumuita Yesu Mungu sina shida na hiyo, lakini ana uungu kutoka kwa baba yake kwa njia ya kuzaliwa. Kwa maana Yesu ni mzaliwa wa baba, ni mzaliwa wa baba. Kwa hivyo kama amezaliwa na baba, ana shida ya kuitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, lakini si Mungu mwingine. Hapana. Sasa wewe ukizaa mtoto, uzae mtoto, wewe ni mwanadamu, mtoto wako ni mwanadamu kama wewe. Sasa utakuwa unasema wewe mwanadamu mwenzangu, si utakuwa unamuita mwanao kabisa. Wanafikiri ndio naona katika Biblia hakuna mahali Mungu anamuita Yesu Mungu mwenzangu. Hiyo andiko hakuna. Ndio naona katika Biblia ingawa Yesu anaitwa Mungu, lakini Mungu anamwambia ana Mungu wake. Na Yesu hakuna mahali amewahi kusema ana Mungu mwenzake. Yesu wakati wowote anasema Mungu wangu, si ndio? 20:17 Yohana inasema hivi. Kwa kwanza nisomee hiyo kwanza. Acha kwanza tusome 20:28 kitabu ni cha Yohana. Ndio. Tomaso akajibu akamwambia. Kamwambiaje? Bwana wangu na Mungu wangu. Si Tomaso amemuita Yesu Bwana wangu? Ndio. Na tena akamuita Mungu wangu. Akamuita Mungu wangu? Ndio. Soma 31 hapo. 31 anasema, lakini hizi zimeandikwa. Haya yote ambayo tunayasoma, sikilizeni vizuri. Maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo yameandikwa ili mpate kuamini ya kwamba. Rudia tena. Ili mpate kuamini ya kwamba. Rudia tena. Ili mpate kuamini ya kwamba nani? Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Alafu na kwa kuamini hivyo muwe na uzima. Muwe na uzima. Kumbe uzima unapatikana kwa kuamini Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Sasa kuja hapa uanze kusema Mungu. Yesu ameitwa mwana wa Mungu. Unaona, Wayahudi hawakuwa na shida na Yesu kwa kusema. Yesu hajawahi enda akawaambia Wayahudi mimi ni Mungu. Yesu hajawahi kusema hivyo. Yesu wakati wowote, hebu nipe Yohana 5:18. 5:18 kitabu ni cha Yohana. Wayahudi walikuwa na shida
na Yesu kusema Mungu ni baba yangu, Mungu ni baba yangu, wakaelewa mtoto wa Mungu ako sawa na Mungu. Ako sawa na Mungu nini? Umri? Hapana, ako sawa na Mungu asili. Yesu ni Mungu kweli katika asili, lakini Yesu sio Mungu katika nafsi. Nafsi ya Mungu ni baba yake, si ndio? Kwani kuna mtu anakataa Yesu ni Mungu? Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe? Mwana wa Mungu atakuwa mnyama? Haiwezekani. Mwana wa Mungu atakuwa Mungu kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Rudia tena. Yesu ni Mungu kweli katika asili. Inawezekana hiyo hujaelewa? Sasa unacheka nini? Unajua uelewe. Ngoja tupike pale baadaye ndio utakipata. Yesu ni Mungu kweli katika asili. Mwalimu, na ieleweke hatujakataa Yesu si Mungu. Ndio nasema hivi, mimi kunitolea andiko Yesu anaitwa Mungu, hiyo si hoja. Unapoteza muda wako bure. Maana sina shida na hiyo. Naomba usikilize maneno kutoka kwa kinywa changu. Yesu ni Mungu kweli katika asili, lakini Yesu sio Mungu katika nafsi. Wakisimama hapa, wawe hapa, uone Yesu ndio huyu na baba yake ndio huyu. Sasa nani utamuita Mungu hapo? Taita baba yake. Yesu utamuitaje? Mwanawe. Lakini asili yao ni moja, maana Yesu ametokana na baba. Kitu ya kuelewa nyepesi tu hivyo. Sasa tulikie tunakwenda kuniambia ati 9:5 Warumi ambao mababu ni wao 2:13 Tito. Na katika hao ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Hizo ni mafundisho ambayo tunayo, si mpya hiyo. Na acha niwaambie kitu moja. Unajua mwalimu mzuri ni mtu ambaye anapata elimu kwa mwalimu mwenzake. Usije ukafanya mjadala kwa ushabiki. Unatakikana unasema na kweli hapo nimeona ni hivyo. Maana hakuna kitu tunashindania. Ati kuna kikombe iko hapa tukimaliza kila mtu mshindi anapewa. Ninarudia tena. Sina shida na Yesu kuitwa Mungu. Sina shida na hiyo. Lakini Yesu mwenyewe, msomaji mwalimu, nisaidie 20:17 Yohana. 20:17 kitabu ni cha Yohana. Sasa uone vile maandiko atakupiga shenga. Ukimweka Yesu kuwa ndiye Mungu wa pekee wa kweli, itakupiga shenga vile hujawahi ona. Inasema, na ukijaribu kwenda na njia hiyo kwa watu kama Waislamu, watafanya watu wasilimu tu bure. Na hiyo ndio imesababisha Waislamu kuwasilimisha watu. Ni hivyo. Watu kuchukua Yesu ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Hii maandiko utapeleka wapi? Ukifanya hivyo, soma andiko hiyo. Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike. Sikiliza. Yesu anasema, huyu ni Yesu sasa ambaye nimekuambia sina shida akiitwa Mungu, sina shida na hiyo. Ni yeye anaongea. Anasema usinishike. Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Yesu anapaa kwenda kwa baba yake. Lakini nenda kwa ndugu zangu. Enenda kwa ndugu zangu. Ukawaambie. Yesu ana ndugu zake. Enda ukawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu. Ninapaa kwenda kwa baba yangu. Naye ni baba yenu. Naye ni baba yenu. Na kwa Mungu wangu. Ati. Na kwa Mungu wangu. Ati. Na kwa Mungu wangu. Naye ni Mungu wenu. Kumbe Yesu anaitwa Mungu na ana Mungu wake. Sasa wewe ukisema tu Yesu ameitwa Mungu, sasa unasema ni ule. Si huyo Mungu wake utampeleka wapi? Utampeleka wapi huyo Mungu wake? Lazima tukubali baba yake ni Mungu wa pekee wa kweli. Hajawahi onekana, lakini siku moja tutamuona. Hiyo ndio topic ya leo. Sasa katika kitabu cha Zaburi 110, hebu soma tusikie. Zaburi 110. Twende. Aya yake ya kwanza. Inasema hivi katika Zaburi 110 aya yake ya kwanza. Twende. Neno la Bwana. Sasa sikiliza. Neno la Bwana kwa Bwana wangu. Sasa nikuulize swali. Huyu Bwana aliye na bwana wake anamwambiaje? Uketi mkono wangu wa kuume. Neno la Bwana kwa bwana wangu. Uketi mkono wangu wa kuume. Hapo kuna bwana mara mbili. Kuna bwana anakaa mkono wa kuume wa Bwana. Sasa ukimweka tu mmoja hivi, mmoja utapeleka wapi? Ndio naona katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:22
inasema wapinga Kristo ni wale wanamkataa baba ama wanamkataa mwana. Mpaka ukubali kuna baba na mpaka ukubali kuna mwana, lazima ukubali. Soma hiyo. Inasema hivi katika 2:22 waraka wa kwanza wa Yohana. Safi. Biblia inasema, twende, ni nani aliye mwongo? Ni nani aliye mwongo? Ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Huyo ndiye mpinga Kristo. Huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye baba. Yeye amkanaye baba na mwana. Kila amkanaye mwana. Kila anayemkana mwana hanaye baba. Hana baba. Amkirie mwana. Yule anayemkiri mwana hanaye baba pia. Ndio. Ndivyo. Alafu lazima umkiri baba na umkiri mwana. Ndio nikakwambia hivi, mwana kwa njia ya kuzaliwa ni Mungu katika asili, si katika nafsi. Mbinguni kuna Yesu ako mbinguni, na mbinguni kuna Mungu ako mbinguni. Siku ya mwisho tutawaona wote. Hatutaenda kuona mtu mmoja ako na vichwa mbili ama ako na vichwa tatu. Tutawaona wote. Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 15:23. Unaona, siku ya mwisho hata Yesu mwenyewe atatiishwa chini ya Mungu, atakuwa ndugu yetu mkubwa. Firstborn of heaven is Jesus. Atakuwa ndugu yetu. Unaona, Yesu katika Waebrania anasema sioni haya kuwaita ndugu zangu, kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa mbinguni. Sisi tunafananishwa na yeye kwa kusamehewa dhambi. Tunakuwa wana wa Mungu kwa kusamehewa dhambi. Yesu anakuwa ndugu yetu na Mungu anakuwa baba yetu tukiwa wote. Tunaona Yesu anasema ombeni hivi, baba yetu aliye mbinguni. Unafikiri anajiondoa? Si anasema baba yetu ndiye baba yake. Sasa muondoe baba wa Yesu, uweke Yesu awe baba. Atuende katika Yohana 14, Yesu anamwambia Filipo, ukiniona mimi umeona baba. Na wangoja. Soma hiyo. Inasema hivi katika 15:23. Ndio. Lakini kila umoja mahali pake. Ni nani? Limbuko ni Kristo. Twende. Baadaye walio wake Kristo. Atakapokuja. Hapo ndipo mwisho. Hapo ndipo Yesu atakapompa Mungu Baba maliza ufalme wake. Twende. Atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote maliza na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini. Twende. ya miguu yake. Maliza. Adui wa mwisho mwenye atakayebatilishwa ni nani? Ni mauti. Maliza. Kwa kuwa kwa kuvitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Maliza. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo. Maliza. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe Yesu atatiishwa chini yake, ili yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni nani sasa? Yesu atatiishwa chini yake ili baba yake awe Mungu wa wote. Hiyo ndio maana hiyo haya. Sasa tunauliza maana ndio nimalize. Mungu wa Biblia sasa ni nani? Waefeso 1:17 nimalize. Waefeso 1:17. Sasa mimi leo naomba mfanye hivi na msikue mashabiki. Si nimetoa hoja zangu? Apite gani? Mimi hoja zake zote sijawahi kuandika kwa karatasi hoja. Leo nitaziandika hoja za walimu wa leo. Kama zitafuja hata moja leo, watakao kupita hapa. Kama zitafuja moja yao, watakao kupita hapa. Mimi leo nitakubaliana na hoja zao. Today. Soma hiyo. Inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninagojea upande wa pili nisikilize hoja zao. Asante. Haya, asante mwalimu kwa kuweza kuweka wazi hoja zako kudhibitisha Mungu wa Biblia ni upi. Kwa hivyo kwa sababu ya muda mimi sitaongea mengi, nitamkabidhi mwenyekiti mwenza ili aweze kumkaribisha mwalimu wa upande huu mwingine. Karibu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi kwa yale ambayo mwalimu Ndacha anatoka kuzungumza, tunaweza kwanza tukashangilie Kristo. Amen. Amen. Nawaza amen, haitakuwa ya kwanza tunasikia yale maneno na kwa ajili ya hiyo nimepatia mwalimu dakika 30. Karibu mwalimu. Amen. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kwa jioni. Mungu abariki pia mwalimu wetu Ndasha, na abariki pia wasikilizaji ambao tuko nao hapa kwa somo nzuri hili la kujifunza Mungu wa Biblia ni nani. Bwana wetu atusaidie. Amen. Sisi hapa tunakuja kufunza, tufunze wa Kristo tu, tunafunza na Waislamu. Kwa hiyo mwalimu Ndasha ameshindwa kutetea uungu wa Yesu kwa Waislamu. Ndiyo maana unakutana anaanza kuwaweka wa Mungu wako wangapi? Wawili. Sababu gani? Waislamu wakimupamba kwa kuwa anashindwa kutetea uungu wa Yesu, anataka kuona kama Yesu ni mwana. Na ni mwana wa nani? Anasema ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini cha kushangaza anasema tena, kweli ninajua Yesu ni Mungu wa nini? Wa kweli. Hapo sijua wa Mungu wa kweli ni wangapi? Yaani kwake yeye anaamini wa Mungu wangapi? Wawili. Yeye ana wa Mungu wangapi? Wawili. Lakini hapa anakatala wasitetee wa Mungu wangapi? Watatu. Lakini anatetea wa Mungu wangapi? Wawili. Hapo mwangalie mchezo ni anacheza hapa kabisa. Ni mchezo wa kitoto. Bwana wetu atusaidie sana. Amen. Tufungue akili kama watu wazima, tutaangalia kwa sababu ya kukosa hoja anashindwa kuelewa kwamba Mungu ni mmoja pekee, wala hakuna mwingine zaidi yake kabisa. Mungu atusaidie. Amen. Sasa kabla mimi sijaenda huko, tuulize kwanza Mungu, je, una mwana mwingine zaidi ya Yesu? Kitabu cha Kutoka, tuanzie hapo. Tunaanzia katika kitabu cha Kutoka. Tusikie anavyosema. Tunaenda kitabu cha Kutoka. Hata Kutoka 4:22. Changamuka. 4:22. Nawe mwambie Farao. Nawe umwambie Farao. Bwana anasema hivi. Bwana anasema hivi. Israeli ni mwanangu. Israeli ni mwana wangu, mzaliwa wa kwanza. Sasa atuambie kama ule mzaliwa wa kwanza wa Mungu ndiye Mungu ambaye ni Israeli. Sababu Israeli ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Hapo atuambie kama Israeli ndiye ule anayemsema ni Yesu wala kuna mwingine hapo. Mungu asaidie sana. Amen. Hapo Mungu akiwa na wazaliwa wa kwanza wangapi? Wawili. Maana yake tunaanza ona kuna wa Mungu wangapi? Watatu. Sababu alisema ule mzaliwa wa kwanza ndiye Mungu na akasema kwamba kuna mwingine. Sasa tunaanza kugundua kama Israeli ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mzaliwa wa kwanza wangu. Mungu atusaidie. Amen. Lakini tunatangazia ulimwengu mzima, sisi tukifanya mihadhara na Waislamu hatutetee kama vile wa Protestanti. Tunapotetea uungu wa Yesu tunamtetea kama Mungu wa kweli na wa haki. Amen. Mungu atusaidie. Amen. Sasa hata nimwelezee, sisi tunaamini ni Mungu mmoja tu. Kitabu cha Isaya. Tunaenda katika kitabu cha Isaya 45:5 yake. Twende kabisa. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana. Wala hapana mwingine. Wala hapana mwingine. Zaidi yangu mimi. Zaidi yangu. Zaidi yangu mimi. Anasema kama kuna wangapi? Wawili. Anasema kuna wangapi? Wawili. Mungu anasema mimi ni Bwana, hapana mwingine zaidi. Zaidi yangu mimi. Zaidi yangu mimi. Hapana Mungu. Zaidi yangu mimi. Hapana nani? Hapana Mungu. Lakini ametuambia kuna Mungu Baba na kuna Mungu nani? Bwana kabisa.
Unaelewa hapo Tunaelewa. Je, kusema hivyo? Alisema hivyo. Mungu Baba na kuna Mungu nani? Yesu. Kabisa. Maana yake kuko Mungu Baba na kuko Mungu Yesu ambaye ni mwana. Afu yeye anakimbia, anakatala utatu, lakini anajificha Mungu ngapi? Muwili. Na dini moja ya Risele ambayo ni dini ya Kitemwe de Jehova wako ngapi? Sawa. Wanaungana. Mungu atusaidie sana. Amen. Sasa tuendelee vizuri ili tuweze kumweka sawa. Kabisa. Alisema Yesu ni mwana wa Mungu. Tuulize Yesu, nani baba yako? Kamata kitabu cha Mathayo 1:1. Kitabu cha Mathayo 1:1. Twende. Biblia inasema hivi, katika Mathayo 1:1. Inasema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu pia ni mwana wa Adamu. Inasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Mwana wa nani? Wa Daudi. Hata baba akuja hapa tuambie kama Daudi ndiye Mungu. Kabisa. Sababu Yesu ni mwana wa nani? Wa Daudi. Sasa alisema kama kuna Mungu na kuna baba yake. Sasa baba yake kama ni Daudi, akuja hapa tuambie ule Daudi ndiye Mungu mimi ninayemwabudu. Kabisa. Sababu Daudi ni mwana wa nani? Sababu Yesu ni mwana wa nani? Shuka chini. Inashuhudia nasema hivi, Ibrahimu alimzaa Isaka. Rudia zia haya mwanzo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi. Mwana wa Ibrahimu. Mwana wa nani? Wa Ibrahimu. Yesu anakuwa na baba wangapi? Wawili. Mwana anakuwa na baba wangapi? Wawili. Anakuwa na baba anaitwa Daudi, anakuwa na baba anaitwa nani? Anaitwa Ibrahimu. Kabisa. Yesu amesema ni mwana wa nani? Wa kondoo. Kabisa. Yaani ule kondoo ndiye anayeabudu yeye. Sababu Yesu ni mwana wa nani? Wa kondoo. Mwana kondoo. Hapo anabudu na pia kondoo. Shuka chini ndugu yangu, angalia Yesu ni mwana wa Adamu. Inasema hivi, tunaenda kunuka Luka 18 tunaanzia 18. Twende kabisa. Nawaambia atawapatia kiupesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu. Atakapokuja mwana wa nani? Wa Adamu. Aje hapa tuambie kama Adamu ndiye Mungu anayemwabudu. Sababu Yesu anaitwa tena mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Akikuja hapa tuambie maana ya neno ya mwana wa Adamu, wala maana ya neno ya mwana wa Daudi, tutampatia maana ya neno Yesu ni mwana wa Mungu. Kabisa. Sivyo Ndiyo mwalimu. Na mchunga apite hapa atuambie maana ya Yesu alisema yeye ni mwana wa Adamu ni hii. Maana ya Yesu alisema yeye ni mwana wa Daudi ni hii. Kumbe tutamwambia tujue na maana ya Yesu kusema yeye ni mwana wa Mungu ni hii. Kabisa. Sivyo? Ndiyo mwalimu. Subiri apite hapa. Kabisa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo sisi tuna hapa alisema haya moja kwa au yeye alisema Mungu hawezi akafanya nini? Akaonekana. Lakini Mungu anaambia Musa utaniona nini? Nyuma yangu. Mungu atusaidie sana. Amen. Bili akasema Mungu hawezi akakufa, lakini mimi ninawatangazia watu Yesu hawezi akakufa sababu yeye ndio Mungu wa kweli. Mnashituka? Mimi niko hapa kuwafunza wa Protestanti, kufunza wa Musliman, niko hapa kuwafunza watu wote. Kamata kitabu hicho. Tunaenda katika kitabu cha Yohana Mathayo 12:14. Inasema hivi, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku. Kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku. Katika tumbo la nyangumi. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu. Hivyo mwana wa Adamu. Atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku. Katika moyo wa nchi. Katika moyo wa nini? Wa nchi. Swali, Yona alikuwa anakufa mtumbu ya samaki? Kabisa. Swali, Yona alikuwa anakufa mtumbu ya samaki? Hapana. Kama Yona hakukuwa anakufa mtumbu ya samaki, Yesu anasema ndio ishara mtakayoiona mwana wa Adamu atakuwa siku ngapi? Siku 3 amekufa. Kamata kitabu cha Petro. Tunakamata katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Shuka chini. Inashuhudia na kusema ambao kwa hiyo
ambayo kwa hiyo roho aliwaendea waliokaa kifungoni, watu waliokuwa ambao kwa hiyo aliwaendea waliokaa kifungoni akawahubiri. Sikia sasa, Yesu amekufa kwa ndisi ya mwili yake nakufa, lakini roho yake inaenda fanya nini? Inaenda ubiri. Ninauliza hivi, mwili njo mtu wala roho njo mtu? Roho. Haleluya, amen. Sasa Yesu mwili nakufa, roho inaenda ubiri batu. Tuulize, je, mtu mwanakufa anaweza sema kitabu cha Mhubiri sura nini? Naenda Mhubiri 9:4. Inasema hivi, katika jina la Yesu, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliambatana na wote walio hai, maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Neno lolote. Lakini Yesu yeye alipotoka katika mwili alienda ubiri nini? Kuzimu. Alienda ubiri. Je, alikuwa nakufa? Hakukufa. Alikuwa nakufa? Hakukufa. Hamwezi kuielewa nyinyi kabisa. Bwana wetu atusaidie sana. Amen. Haleluya. Amen. Sasa tunaendelea kusudi waelewe. Ndio. Ule Mungu mwenye alikuwa na Musa katika jangwa alikuwa nani? Hapo. Mungu atusaidie sana. Amen. Ule Mungu aliyekuwa na Mungu katika jangwa alikuwa nani? Kabisa. Angalia kitabu cha Zaburi. Tunaenda Zaburi. Kamata Zaburi, shuka mbio ndugu yangu. Tunaenda mara moja mwalimu. Zaburi. Kamata Zaburi 18. Zaburi 12. Zaburi 18 3:2 yake inasema hivi, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye Mungu ila nani? Ila Bwana. Ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba? Ni nani aliye mwamba? Ni nani aliye mwamba? Ni nani aliye mwamba? Ila Mungu wetu. Nani? Mungu wetu. Mungu, hakuna Mungu bila mwamba na hakuna mwamba bila Mungu. Haleluya. Amen. Hata Wakorintho wa pili. Tunakamata Wakorintho wa kwanza 12. Endelea. Wote wakabatizwa wa Musa. Ndio. Katika wingu na katika bahari. Twende kabisa. Wote wakala chakula kile cha roho. Ndio. Wote wakanywa kinywaji kile cha roho. Twende kabisa. Kwa maana ulinywa mwamba. Kwa maana waliunywa. Kwa maana walinywa mwamba wa roho uliofuata. Mwamba wa roho uliofuata. Na mwamba ule. Na mwamba ule. Na mwamba ule. Mwamba ule. Na mwamba ule. Ulikuwa Kristo. Aliyekuwa na Musa katika jangwa alikuwa nani? Mwamba. Alikuwa Yesu. Ambaye ni Yesu. Bwana wetu atusaidie sana. Amen. Alafu waje hapa watuambie wao wanamjua Yesu kwa kuzaliwa, sisi tunamjua Yesu kwa milele. Hapo. Mungu atusaidie sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunataka tupane elimu kwa bure. Na nilisema hivi jana katika grupu letu la Waislamu, na kuna Waislamu ambao wanakuwa ndani yalo wako hapa. Nilisema sisi tutawafunza Mungu wa kweli kwa bure bila kuwalipisha. Kabisa. Wajue Mungu wa kweli. Mungu atusaidie sana. Amen. Sasa tuendelee tupate mwangaza ili watu wapate kuelewa. Angalia, Biblia nasema kwamba Mungu alikuwa nuru. Nadhani ni hivyo. Ndio. Tukiangalia vitajiko vyote vya kuwa Mungu, Yesu anavyo vile vitajiko. Na kama Yesu anavyo, maana yake Yesu ndiye Mungu. Lakini sababu mimi ninataka mwalimu apite hapa, baadaye nimtengeneze, ninamuweka akiba. Haleluya. Sasa tuangalie Yesu anasemaje. Andiko tunaenda katika kitabu kitabu hicho cha Zaburi. Zaburi 17. Inasema nini? Tunaenda 17 moja yake. Changamka. 17 moja yake. Inasema nini? Biblia inashuhudia na kusema hivi katika kitabu cha Zaburi, Bwana ni nuru yangu. Bwana ni nuru yangu. Bwana ni nuru yangu. Bwana ni nuru yangu. Na wokovu wangu. Na wokovu wangu. Kabisa. Hapo mwalimu. Yohana tunaenda kamata Yohana 8. Yohana 8:12.
Yohana 8:12. Biblia inashuhudia hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema basi Yesu akamwambia tena, akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Ni nuru. Daudi anasema Bwana ni nini? Ni nuru yangu. Yesu anasema mimi ndimi nini? Nuru ya ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana inasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana. Changamka mpendo wangu sababu ya wakati. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ngapi yake pale? Kama hata waraka wa kwanza wa Yohana. Samani kwanza kidogo. Ndio. Ili tupate kumweka, tutamtengeneza baadaye. Kabisa. Kuna andiko moja ninataka nitengeneze. Ndio. Ili ndugu zangu wapate kuelewa kwamba Yesu kukua katika mwili anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Nadhani ni hivyo. Kabisa. Lakini sasa kwa sababu tunawaweka mara ya pili, acha tuwaonyeshe kwanza mwana wa Mungu ni nani, baadaye tuwaonyeshe Mungu ni nani. Yaani tunaweka hiyo. Nadhani ni hivyo. Kabisa. Katika amri 10 walilozitetea jana, Biblia nasema amri ya kwanza, umwabudu Mungu mmoja tu, usiwe na miungu mingine ila Mungu hii mmoja. Nadhani ni hivyo. Alafu yeye anasema kwamba kuna wa Mungu wangapi? Wawili. Sivyo ndivyo alivyosema hivyo. Lakini tuangalie Mungu anasema nini kwa kitabu cha Isaya sura yake ya 42 mstari wake wa 8. 42. Changamka mbili. Inashuhudia na kusema hivi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Changamka mbili. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana. Zile jina langu. Hilo jina langu. Kabisa. Inashuhudia na kusema hivi, wala sita na utukufu wangu, na utukufu yangu mimi sitampa mwingine, sitamupa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kabisa. Utukufu wangu mie sitamupa mwingine. Mwingine ni kusema maana kunaweza kuwa mwingine Mungu. Kabisa. Anasema utukufu yangu mie sitamupa mwingine. Kama 9:6 ya Isaya. 9:6 kitabu cha Isaya. Inashuhudia na kusema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sikia sasa, Mungu alisema utukufu yake hatafanya nini? Hatampa mwingine. Kabisa. Sasa kwa ajili yetu mtoto anafanya nini? Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume. Tunapewa mtoto mwanaume. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kifalme utakuwa begani pake. Na ataitwa jina lake. Mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nini? Mungu mwenye nguvu. Kama utukufu yake ndipatia mwingine. Na huyu mwanazaliwa ni Mungu mwenye nguvu. Baba. Nani? Baba. Nani? Baba. Alisema Mungu ni nani? Alisema Mungu ni nani? Alisema Baba. Mungu ni Baba. Sisi tunamalizia. Anayezaliwa ni nani? Baba. Anayezaliwa ni nani? Ni Baba. Rudilia ile haya. Narudilia kwa usikilivu mwema. Na ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye Baba wa milele. Baba wa nini? Wa milele. Wa nini? Wa milele. Sema milele kuko mwisho. Hakuna mwisho. Sema milele kuko mwisho. Hakuna mwisho. Anayezaliwa kama mwana ndiye Baba wa nini? Wa milele. Anayezaliwa kama mwana ndiye Baba wa nini? Wa milele. Ile litokeana na nini? Kitabu cha Isaya 13:4. 13:5 yake twende. Isaya, tunaenda katika kitabu cha Isaya 13:4. Inasema hivi, waambieni walio na moyo hofu. Waambieni walio na moyo hofu. Jipeni moyo. Msiogope. Tazama Mungu wenu. Tazama Mungu wenu. Tazama Mungu wenu. Atakuja na kisasi. Na malipo ya Mungu. Atakuja na kuokoa ninyi. Vipo macho ya vipofu yatafumbuliwa. Wakati Mungu wenu atakuja, macho ya vipofu itafanya nini? Itafumbuliwa. Na masikio ya visiwi yatazibuliwa. Kabisa. Simama kitabu cha Mathayo. Tunaenda katika kitabu cha Mathayo 11. Hiyo inakomba kabisa. 11:2. Inasema hivi, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye? Unasikia Isaya alitabiri kama Mungu atafanya nini? Atakuja na kisasi. Ya vipofu watafanya nini? Wataona. Sasa Yohana kauliza,
Eske ule ndio ule mwenye tulikuwa nasema tulikuwa naahidiwa kama atakuja twende? Naye analiposikia huko gerezani Matendo ya Kristo, ndio alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akamwambia, nendeni ukaeleze Yohana mnayosikia na kuyaona, vipofu watapata kuona. Wakati Mungu atakuja ndio ahadi vipofu watafanya nini? Wataona. Vipofu watapata kuona, viwete watatembea, wenye ukoma watatakaswa, viziwi watasikia. Yani ahadi ile ya kuja kwa Mungu duniani ilitimilika partire ya Yesu katika kitabu cha Mathayo. Kamata kitabu kile cha Mika. Tunaenda katika kitabu cha Mika. Changamka ndugu yangu. Biblia inasema hivi. Mika mstari wa 3. Inasema hivi. Changamka 1:3 na changamka mwalimu. Ndio. Sikizeni enyi watu wa kabila zote. Ndio. Sikilizeni dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu. Bwana Mungu ashuhudie juu yenu. Yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Alivia kabisa. Kwa maana angalieni Bwana anakuja kitoka mahali pake. Bwana anakuja kitoka mahali pake. Na atashuka na kupakanyaga mahali palipo. Acha hoja hapa. Ndio. Mwalimu atakapokuja niambie ule Mungu aliyeshuka na kukanyaga kudunia ni nani? Bwana tusaidie. Amen. Ule Mungu aliyeshuka na kukanyaga kudunia ni nani? Shuka malizele. Na malizia mwalimu akitoka mahali pake. Ndio. Na atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Ndio. Na hiyo milima itainuka chini yake. Na simama. Yani Mungu alishuka akakanyaga wapi? Dunia. Mathayo 1. Tunaenda Mathayo 1:11. Inasema hivi 1:21. Na tazamwana na utamwita jina lake Yesu. Anzia kwa 18. Tunaanzia 18. Inasema hivi. Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribishiana wala kabla hawajaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maria alionekana iko na mimba kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye tazamwana na utamwita jina lake Yesu. Na utamwita jina lake nani? Yesu. Maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiye atakayeokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Watu wake na nini? Na dhambi zao. Hao yote yamekuwa ili timie neno la Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Hii unabii ya kuzaliwa ya Yesu ilikuwa unabii yenye Mungu alifanya nini? Alisema. Endelea. Tazama. Bikira atachukua mimba na tazamwana na watamuita jina lake Emanueli. Na watamuita jina lake Emanueli. Yani Mungu pamoja nasi. Sasa huyu aliyezaliwa alizaliwa lakini alikuwa Mungu pamoja na nani? Nasi. Kumbe ndugu yangu Ndasha aliposema kwamba Yesu ni Mungu, akamalizia mada kusema kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu. Na kama ataleta mwingine Mungu, atuambie ni nani? Hiyo tunavuruga. Baba akisema ni baba, baba sio jina. Kabisa. Haleluya. Amen. Sababu shetani ni nani? Ni baba. Shetani ni nani? Ni baba. Endelea pale. Tunaenda katika kitabu cha Yohana 8:14. Inashuhudia na kusema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu nani? Na Ibilisi. Manake shetani ni baba lakini jina lake anaitwa nani? Ibilisi. Na Mungu ni baba lakini jina lake haiko Mungu. Mungu si jina. Ninawaambia tena, Mungu si nini? Mungu si jina. Mungu ni kitu cha kuabudiwa. Kabisa. Mnaelewa vizuri? Ndio mwalimu. Iko nini? Jina. Jina ni kitu cha kufanya nini? Ndio maana unakutana mbibilia Mungu wa Mungu wa nani? Ba mingi. Mimi niliwazia mwalimu atakapokuja hapa alileta mada kusema Mungu wa Biblia, nikawazia hata tuletea mwingine Mungu tofauti na Yesu. Lakini aliporudia akarudia tu kama Mungu ni nani? Ni Yesu. Au tukajiuliza anataka kuonyesha Mungu gani? Hapo.
sababu mbibilia mna wa Mungu wa nini? Wengi sana. kabisa. Wana jina zao Kabisa. Akuja hapa tuambie ule Mungu jina yake nani wala ni nani. Kabisa. Amen. Sema ni Baba, tutarudia hapa mara ya pili tutamwonyesha Yesu ni nani. Yaani tunamchunga. Mungu asaidie sana. Amen. Kwa hiyo mwalimu ameshaelewa kwamba akiwa na wa Mungu wawili atakuwa haheshimu amri zake ambazo alikuwa anasema anatii katika Torati. Shuka chini. Tunaenda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Twende tusikie. 11 makumi tatu na tatu. Kwa sababu wameniacha mimi. Wameniacha mimi. Wakaabudu Astoroti. Wakaabudu Astoroti. Wakaabudu Astoroti. Mungu mke wa Sidoni na Kemoshi. Mungu wa Moabi na Milkomu. Mungu wa wana wa Amoni. Mama tu ndugu yangu. Wale ni wa Mungu lakini wako na majina. Nadhani mnasikia. Ndio. Wale ni wa Mungu lakini wako na nini? Wako na majina. Wako na majina. Kabisa. Kutoka sura yake ya 3:13. Tunasoma kitabu cha Kutoka. Changamuka mbio. Anachangamuka mwalimu. Inashuhudia na kusema hivi. Kitabu cha Kutoka. Hiyo mpepeo hapa ala nachangamuka tu. Inasema tunaanzia 13. Musa kamwambia. Sikia hiki kitu. Musa kamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, na wakaniuliza jina lake nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia, simama kidogo watu waelewe kabisa. Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani? Kabisa. Kale ka context kabisa, kale ka context kanatafuta maanisha nini? Mungu si jina kabisa. Unaelewa mzuri? Ndio mwalimu. Uliza jina lake ni nani? Shuka chini. Inashuhudia na kusema hivi. Mungu akamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa, mimi niko. Kitabu cha Yohana. Tunaenda katika kitabu cha Yohana 8:58. Inashuhudia na kusema hivi. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu akamwambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako. Yeye Ibrahimu asija kuwako. Mimi niko. Aniambie Yesu mwenye alikuwa kabla ya Ibrahimu hayakuwako, alikuwa nani? Hapo. Haleluya. Amen. Acha hoja ya pili. Yesu ambaye alikuwako kabla ya Ibrahimu. Kabla ya Ibrahimu alikuwa nani? Ojo naacha mwalimu. Tunaelewa hiyo? Tunaelewa. Andike akipita hapa. Yesu alikuwako kabla ya Ibrahimu alikuwa nani? Kabisa. Haleluya. Amen. Sasa tunarudia hapa ili wapate kuelewa. Ndio. Mungu asaidie sana. Amen. Ukielewa vizuri ndugu zangu, jamaa wao wanataka kutetea wa Mungu wawili, wakati wao wenyewe wameshajipiga katika maandiko ya Wakorinto kwamba kwetu sisi tunajua kuna Mungu mmoja na kuna Bwana mmoja. Nadhani ni vile kabisa. Kitabu cha Yeremia 10:10. Tunaenda katika kitabu cha Yeremia 10:10. Inashuhudia na kusema hivi mwalimu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema hivi 10:10. Inasema bali Bwana. Maana leo nakutia shughuli yenye hujawahi kwenda. 11:2 kitabu cha Ayubu 11:2. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 11:2 kitabu ni cha Ayubu. Inasemaje? Inasema ndio. Je, huu wingi wa maneno usijibiwe? Sasa mimi nauliza, huu wingi wa maneno usijibiwe? Endelea. Inasema na mtu aliyejaa maneno, na mtu ambaye amejaa maneno, hahesabiwe kuwa ana haki? Hapana ndugu yangu, sasa sikiliza. Kwanza kitu ya kwanza alisema nina hoja za kitoto. Hiyo kwanza umenikosea heshima kwanza, neno lenyewe hilo tu. Lakini kwa sababu tuko katika uwanja wa maandiko, wacha nijitetee na maandiko kwanza. Mimi uliona nina hoja za kitoto, ninaelewa hii mada kukuliko. Kwa nini? Msomaji. Mwalimu. Mathayo 11:25.
Changamka. 11:25 kitabu ni cha Mathayo. Safi. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Katika 11:25 kitabu ni cha Mathayo. Wakati ule Yesu akajibu akasema. Akasemaje? Na kushukuru Baba. Ndio. Bwana wa mbingu na nchi. Ndio. Kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili. Ukawafunulia. Nani? Ukawafunulia. Nani? Watoto wachanga. Na alisema nina hoja za kitoto. Na kumbe Mungu amefunulia watoto wachanga. Kwanza kitu ya kwanza, wacha nikufundishe. Alifanya hivi, akasema huyu alipokuja, kwanza nawaambia wasikilizaji, hoja zangu hajaguza. Nilitoa 17:3 Yohana Injili. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo lazima umjue Mungu wa kweli na umjue Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Sasa huyo anageuza, anasema huyo Yesu bado ndiye Mungu wa kweli aliyejituma. Wewe unatanganya watu, unatanganya watu. Sasa akasema unaona, huyu alisema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kuna mwana mwingine anapatikana kutoka 4:22 anaitwa Israeli. Brother, huyo bado alikuwa tu Yesu. Ama nikuonyeshe 2:15 Mathayo. Huyo ni unabii unatimilizwa na Yesu. Ona hao watu, nyinyi ndio mnafundisha watu na mnajiita kanisa la Yesu. Hii mnapoteza watu. Kuna watu mnafundisha. Soma hiyo. 2:15 nasema. Mathayo. Akakaa huko hata alipokufa Herodi. Hata huyo anaambiwa hapa ni Yesu. Akakaa huko mpaka alipokufa Herode. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Ili litimie neno lililonenwa na Bwana. Ujumbe wa nabii. Kwa ujumbe wa nabii. Akisema kutoka Misri. Nalimuita mwanangu. Kumbe ile 4:22. Nani aliitwa mwanangu kutoka Misri? Yesu Kristo. Sasa wewe alikuwa anajua? Hiyo ni mpya, lazima aandike. Andika mahali. Alafu akakuja akasema akatoa Yohana 1:1. Akasema Yesu ni mwana wa Daudi. Yesu anaitwa mwana wa Daudi katika mwili. Hatuongelei Yesu katika mwili, tunaongelea Yesu katika roho. Yesu kuitwa mwana wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu katika roho, haitwi mwana wa Mungu katika mwili, ndugu yangu. Sasa ukiuliza Yesu alikuwa nani kabla ya Ibrahimu, Yesu mwenyewe ajibu, wewe Yesu kabla ya Ibrahimu, wewe ulikuwa nani? 17:5 kitabu cha Yohana. Inasemaje? 17:5 kitabu cha Yohana. Soma. Na alipokuwa katika kusema, tazama. Yesu wewe. Yohana 10. Inasema hivi. Ndio. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule iliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Wacha kabla Ibrahimu, nimempea kabla ya dunia, kabla ya dunia kuweko. Yesu alikuwa na nani? Alikuwa na baba yake. Na yeye anasema Yesu ndiye baba. Na Yesu anasema alikuwa na nani? Na baba yake. Sasa tukufuate wewe ama tufuate Yesu? Tufuate Yesu. Sasa akasema ati Yesu, Mungu wa Biblia anasema hawezi kupeana utukufu kwa mwingine, hawezi kupeana utukufu kwa sanamu. Lakini tunauliza Yesu, wewe Yesu, utukufu ulio nao nani aliyekupa? Msomaji, mwalimu. 17:22 Yohana. 17:22 kitabu ni cha Yohana. Twende. Biblia inasema hivi. Tena amesema Yesu hakufa. Una Waislamu tofauti ni gani? Hawa na Waislamu tofauti ni gani? Tena anasema ati Yesu alipokufa mwili ukafa, alafu roho ikaenda. Sasa roho ikaenda kuhubiri pasipo mwili, mwili pasipo roho, kuna mtu? Ona hawa watu. Ukisoma Yakobo 2:26 inasema mwili pasipo roho imekufa. Sasa alafu hapo chini si ati ya kwamba Yesu alienda kuhubiria watu. Hiyo roho ya Kristo walihubiriwa watu zamani kupitia roho wa Kristo. Si ati ya kwamba Yesu alienda kuhubiria watu kwa kaburi. Biblia inasema mtu ambaye amekufa haokei.
Mtu ambaye amekufa hawezi akahubiri. Sasa Yesu pasipo mwili na roho aliingia kuhubiri aje? Yaani hao watu ni wa kuhurumia bwana. Soma andiko bwana. Inasema hivi. Inasemaje? Katika 20 katika 17:20 kitabu ni cha Yohana. Ndio. Wala si hao tu. 22 nasema nami utukufu ule ulionipa. Sikiliza wewe. Unasema Mungu hawezi kupea mwingine, hawezi kupea kinyago. Yesu anasema utukufu ule ulionipa. Sasa kama Yesu anasema alipewa utukufu, alipewa na nani na hamtaki baba yake? Alijipea. Yesu anasema utukufu ule nilijipa. Anasema utukufu ule ulionifanyaje? Ulionipa. Nimewapa wao. Sasa ndugu zangu, haya maandiko mtapeleka wapi? Mtakuta. Alafu ananishuhudia uongo. Ati nimesema kuna Mungu wawili. Mimi sikusema hivyo. Mimi nimesema Mungu ni mmoja ambaye ni babake Yesu. Na Yesu anatumia jina lake kwa sababu ni mwanawe. Unakuja kuniwekea ati nimesema Mungu wawili. Hebu nisaidie 5:43. Yohana injili. Na huku huza. Alafu ati unakuja ati kwa maneno mengi hapo wewe unafikiri watu wako hapo wamekula hii Biblia usicheze. Soma hiyo. Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Ati nini? Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu. Wewe ukitumia jina la baba yako unakuwa baba yako? Haiwezekani. Mimi sijasema kuna Mungu wawili, lakini Yesu anatumia jina la baba yake. Sasa tunauliza Yesu, sasa wewe Yesu, baba yako ni nani? Hakuna mahali Yesu alisema baba yangu ni Daudi. Ama Yesu akasema baba yangu ni Yusufu. Ama Yesu akasema baba yangu ni Ibrahimu. Yesu alisema baba yake ni nani? Yohana 8:54. 8:54 kitabu ni cha Yohana. Twende. Biblia inasema hivi. Inasemaje? Katika 8:54 kitabu ni cha Yohana. Twende. Yesu akajibu. Ndio. Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni baba yangu. Ambaye nyinyi mwanena kuwa ni nani? Ni Mungu wenu. Kwa hivyo Yesu amesema baba yake ni Mungu wetu, si ndio? Ndio. Amesema ni Ibrahimu, ni Mungu wetu. Amesema ni Daudi, ni Mungu wetu. Yesu amesema baba yake ni Mungu wetu. Na anatumia jina la baba yake. Sasa hawa watu, hiyo maandiko mnavaa miwani ambao muone hiyo maandiko. Mnataka kumfanya Yesu awe baba yake ati kwa sababu ya Isaya 9:6. Soma hiyo andiko, haijasema Yesu ni Mungu Baba. Kwanza inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sasa mketuambia nani alimzaa? Ni Mariamu. Ni Mariamu. Wakati wa Isaya Yesu alikuwa amezaliwa na Mariamu? Alikuwa amezaliwa na baba. Tumepewa kwanza huyo mtoto, tumepewa. Nani ametupa kama si baba? Sasa nyinyi mnaondoa baba mnaweka Yesu, alafu nasema ati nyinyi mtahubiria Waislamu. Muislamu gani nyinyi mtaweza kuhubiria? Soma hiyo. Inasema twende, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Safi. Tumepewa mtoto mwanaume. Maliza. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Maliza. Naye ataitwa nani? Jina lake Ushauri wa ajabu. Nani? Mungu mwenye nguvu. Nani? Baba wa milele. Kwa hivyo walipoona Yesu anaitwa baba wa milele, wakasema Yesu ndiye ndiyo baba. Sasa tumuulize Yesu sasa, wewe Yesu, kwa nini unaitwa baba wa milele? Waibrania 2:13. Waibrania 2 mstari wake wa 13. Kwanza ile kitu nimegundua, hawa watu kwanza si watu wa kujifundisha, ni watu wa ushabiki. Ningetaka uangalie unapofundisha namna ninavyokaa nikikusikiliza, lakini uangalie mimi nikifundisha, nikitoa andiko kama hilo, hata kabla sijajibu mumeanza kushangilia. Sasa hiyo ni ushabiki, hamko tayari kujifundisha. Ukitaka uangalie hiyo hoja yako na ivujaje. Sijakataa andiko limesema anaitwa baba wa milele. Sasa nafaa kueleza kimaandiko kwa nini anaitwa baba wa milele. Haitwi Mungu baba, anaitwa baba wa milele. Kwa nini? Soma andiko sasa. Inasema katika 2:13. Ndio. Tena nitakuwa nimemtumaini yeye. Yesu anasema anamtumainia Mungu. Na tena natazama mimi nipo hapa. Rudia tena. Mimi nipo hapa. Rudia tena. Mimi nipo hapa. Na nani? Na watoto niliopewa na Mungu. Kumbe Yesu amepewa watoto na nani? Na Mungu. Sasa hao watoto Yesu amepewa na Mungu, watamuitaje? Baba. Watamuita Mungu baba? Baba. Watamuita baba wa milele? Baba wa milele. Kwa sababu Mungu ametupeana kwa nani? Kwa Yesu. Sasa ukiona Yesu anaitwa baba, unamwita unasema ati ni Mungu baba. Haya.
Ona hawa sasa, maandiko kama haya niambieni mtayapeleka wapi? Msomaji. Mwalimu. Waefeso 1 mstari wa 17. Waefeso 1:17. Sasa niambieni maandiko mtapeleka wapi? Biblia inasema hivi. Inasemaje? Katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wake wa 17. Ndio. Biblia inasemaje? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Soma vizuri. Mungu Yesu. Soma. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Mungu wa Biblia ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na amempa mwanawe jina lake. Ndio. Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni nani? Ni Mungu. Sio Mungu na babiri. Haiwezekani. Fundisha kuna Mungu wawili. Kuna Mungu mmoja na kuna Yesu mwanawe, na Yesu huyo anatumia jina la baba yake. Eleweni bwana. Nimeona ametikisa kichwa, amesema hiyo ni ukweli. Si ndio? Hata ni ukweli, si ati kwamba ni uongo. Sasa yeye anaona mahali Yesu anaitwa Bwana. Sasa akiona Yesu anaitwa Bwana, hebu nipe kitabu cha Wafilipi 2:11. Yesu anaitwa Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Si usome andiko hiyo? Wafilipi 2:11. Tena mnasema Yesu hakufa. Na Yesu mwenyewe katika Ufunuo 1 mstari wa 17 anasema alimtokea Yohana akasema mimi ni wa kwanza. Inasema ndio, nami nilipomwona nikaanguka miguuni mwake ndio, kama mtu aliyekufa. Maliza. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akaniambia usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai. Tazama, ndio mimi nilikuwa nimekufa. Yesu anasema alikuwa amefanyaje? Mimi nilikuwa nimekufa. Hawa alikuwa amekufa. Hapo mimi nilikuwa nimekufa. Hawa alikuwa hajakufa. Hapo mimi nilikuwa nimekufa. Hawa alikuwa hajakufa. Sasa nyinyi kama ziwa pigagilizo nini nani? Inasema katika 2:11 ya Filipi. Biblia inasema hivi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kumbe tunakiri Yesu ni nani? Ni Bwana kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa nini mnamuondoa Mungu Baba? Aliwafanyia nini? Baba wa Yesu aliwafanyia nini bana? Mkubalini Baba na mumkubali Yesu. Wacheni kumkataa Baba wa Yesu bana. Mnataka Yesu ayeyuke awe Baba, tena ayeyuke awe Mwana. Anakuwa Mwana na yeye tena anakuwa Baba. Sasa mnasema ati alikuwa mwana wakati alipozaliwa na Mariam. Yesu kuzaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu Mariamu ni mwanadamu, lakini sio mwanzo wake. Galatia 4:4. Wagalatia 4:4. Soma. Hata ilipotimia utimilifu wa wakati. Kama ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye alikuwa tayari ni mwanawe, azaliwe na mwanamke, akazaliwa na mwanamke. Kwa hivyo ndio naona Yesu katika harusi ya kule Galilaya, ile harusi ya Kana ya Galilaya, Yesu alikuwa pamoja na Mariam. Yesu hakumuita mama yangu, alimuita mwanamke woman. Kwa nini muita mwanamke? Kwa sababu andiko linasema mwana wa Mungu alikuja duniani kupitia kwa mwanamke ambaye ni Mariam, ndio anaitwa mwana wa Adam. Ndio Yesu akauliza katika Mathayo 16:13, watu unena mwana wa Adam kuwa ni nani? Wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine Elia au mmojawapo wa manabii. Akauliza, na nyinyi wa Kristo mnasema mimi ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wa Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa ni Daudi ako mbinguni, ni Daudi. Sasa nyinyi mnasema sasa niwaulize swali. Biblia inasema lazima tukubali Yesu ni mwana wa Mungu, na hiyo ndio imani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Hakuna andiko linasema ukiri Yesu ni Mungu upata uzima kama kula mmoja mtoe. Kama kuna andiko linasema
mtu akiri Yesu ni Mungu apate uzima wa milele, muje mlitoe leo. Imani yetu ni hii, soma andiko. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Maliza. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, ndiyo imani yetu. Hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ndiyo. Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba nani? Yesu. Ati nini? Yesu. Ati nini? Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani? Na kuna Mungu. Na Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na Biblia sema amerithi jina la nani? La baba yake. Na baba yake ni nani? Mungu. Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu baba yake ni nani? Ni Mungu. Si Mungu wawili. Ona hawa. Tokeni kwa huo uongo, ndugu zangu. Wewe una kijana. Naam. Anaitwa Gatiba. Mimi kijana yangu anaitwa Gatiba Dasha. Na wewe unaitwa? Mimi naitwa Francis Dasha Gatiba. Kwa hiyo kijana wako ni wewe? Mimi siwezi kuwa kijana yangu. Lakini anarithi nini? Mimi kijana yangu akiwa Kenya, kukiitana Gatiba ataitika. Kwa sababu amerithi jina lako. Amerithi jina langu. Oh, nimeelewa. Saa hii hapa kuitanwe Gatiba, mtaitika? Hapana. Nani ataitika? Ni wewe. Kwa nini? Ni jina lako. Kwa sababu ni jina la nani? La baba yako. Ni mimi Gatiba? Hapana. Ni jina la nani? La baba yako. Mimi ni mwana wa nani? Wa Gatiba. Lakini naitwa nani? Gatiba. Mimi ni Gatiba. Umerithi. Ona hawa. Simple. Watu wangapi wameelewa? Watu wangapi kama umeelewa mkono namna hii? Kuja gumi namna hii. Kuja gumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huo ni ukweli ndugu zangu. Iko hivyo. Ndio unaona katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Unaona? Nikakwambia Yesu kuitwa Mungu haina shida, sababu ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa kwa Mungu. Sasa mkisikia Yesu tu anaitwa Mungu, alikuwa kwake? Simesema alikuwa kwa Mungu. Ukisoma 14 sinasema hapo naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu ni mwana pekee wa Baba, ametoka kwa Baba. Yesu akamtuma mwanawe na Mungu akamtuma mwanawe, na bado Mungu anatupea roho wake. Mungu hajawahi kututumia Mungu mwingine. Msomaji, mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:3. Wakorintho wa kwanza 1:3. Hiyo ni mimi nafikiri nimeeleweka, lakini hoja zangu zimesimama pale. Ajaguza. Inasema hivi katika 1:3. Twende. Neema na iwe kwenu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Hao ni wangapi? Wawili. Kuna Mungu Baba yetu na kuna Bwana Yesu Kristo. Sasa mnachukua sasa Yesu anakuwa baba tena anakuwa mwana. Huo ni mnachanganya. Mkubalini Yesu na mkubali baba yake. Msikatae baba yake, mfanye Yesu awe baba yake. Haiwezekani. Yesu hajawahi kuwa baba yake. Msomaji, mwalimu, nisaidie kitabu kinaitwa Waefeso 4:4 mpaka mstari wa 6. Waefeso 4:4 hadi 6. Mungu wa Biblia ni baba yake Yesu Kristo. Alipenda ulimwengu. Alisema Mungu haonekani. Sio mimi nimesema, Biblia inasema hivyo. Hakuna mtu amemwona Mungu, lakini Yesu anamdhihirisha Mungu, na Yesu ametokea tangu Adam. Si ati kwamba Yesu amekuja kutokea hapa. Hata huyo Musa alitokewa na Yesu, Ibrahimu alitokewa na Yesu. Baba hajawahi kutokelezea. Asante, muda wangu umeisha. Asante. Asante Mwalimu Ndacha kwa vile ameisimamisha mada yake vilivyo. Niliwaambia kwamba wasikilizaji ndio wataamua ukweli uko wapi. Kwa hivyo msiwe mashabiki, maana naona mwalimu anapokaa pale chini yeye anasikiliza hoja kwa makini, lakini anaposimama naona pale walimu kwenye hema wanakuwa kama ni mashabiki, yaani hawataki kusikiliza kana kwamba mwalimu anasema ukweli ama